Sisi kama wanafunzi wa chuo cha Meru Poly tuna support mama asitoke kwenye kiti. Maana MCA wanafanya hii kazi yao ya kuimpeach mama, hakuna kazi wanafanya. Kila saa ni kuimpeach mama. Miaka inapita na hakuna kitu wanafanya. Kwa hivyo sisi tunasimama na mama tosha. Hapana, hakuna kitu melipwa. Sisi tumejitolea kwa maana Meru hakuna maendeleo. Kwanza sisi wenye tunaishi Kambaki ya barabara imekaa hivyo tangu mama ingia kwa kiti. Kila saa ni impeachment. Sasa kuna kazi inaendelea. Kwa hivyo wa support mama ndio pesa isitoke. Mambo yaendelee. We, nataka kusema hivi, wenye mna impeach mama, tunataka mama. Mama. Tunataka mama. Kawera. Atusalimie mtu. It's a very peaceful demonstration. We have no problem with anyone. Leo tukipigwa tear gas, hiyo ni haram. MCS tunawaambia wa compile to yani wasikizane wakuze pamoja tuongee, waache kusumbua mama, wafanye kazi na mama, waache kukua nile male chauvinism, wakue chini kidogo, waheshimiane na mama ile inafaa. Saying that peace is a channel of intercourse between justice and truth. So MCS tumechoka na nyinyi. Tumechoka na nyinyi, matufikisha mali hatutaki. So tumechoka na nyinyi. Communist power! Power! Communist power! Power! Tumechoka na MCA! Power!